Kwenye makala ya kinyang'anyiro kila siku ya Ijumaa, je, William Arap Samoei Ruto ni mwindaji au anawindwa? Ndio swala ambalo tunalojiuliza hii leo, huku baadhi wakimtaja mwanasiasa huyu kama ambaye ndio chambo cha wanaong'ang'ania kuingia katika ikulu. Mkononi anachotumia kuwapa matamanio ni kura za eneo la mkoa ama eneo la bonde la Ufa. Taarifa kuhusu mkutano wa siri baina yake na hasimu wake wa siasa Raila Odinga pia kumewaacha wengi katika ile hali ya mkanganyiko, wasijue ni kwa nini ama ni kipi ambacho kimemvutia kutaka kurejea katika chama cha ODM. Namna kabla mate kukauka kuhusiana na mkutano huo, alikuwa Kiguu na njia tena kufanya mazungumzo na Musalia Mudavadi. Usisahau wiki iliyopita katika mkutano na Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka, Ruto alipasua mbarika na kusema Kenya hivi karibuni itaona muungano ambao utatetemesha kila pembe ya nchi. Ni ipi karata? Jibu ni katika makala uyapendao ya kila Ijumaa ya kinyang'anyiro. Haijalishi wapo mbunge William Ruto na waziri mkuu Raila Odinga walikutana au la, cha kutafakari hapa ni uwezekano wa maswahiba hawa wa zamani urejea tena katika meza moja kumwangamiza adui wao wa siasa. Adui ninayemzungumzia hapa tutamwangazia baadaye, lakini kwanza linganisha msemo kisebusebu na roho kipapo na matamshi ya mbunge William Ruto. Recently I had a discussion with my other competitors. I will be looking for the remaining because a majority of them owe me a favor and I don't mind looking for them so that maybe they can fulfill their part of the bargain. I do not understand why there is the perception that every time we are talking to somebody that we are going to that somebody. Why is it not understood that other somebody is interested in coming to us? Nadhani umeelewa sasa ninayo yasema. Hapingi au kukubali kuwepo mkutano wa siri, lakini cha mno ni kuwa kuna mtu anayehisi anamdai ihisani. Iwapo mtu anayemzungumzia hapa ni Raila Odinga, jibu lako ni sawa na langu. If you happen to come across the Prime Minister, tell him William Ruto is looking for him. Shida ambayo iko baina yao hawa watu wawili si shida ya kibinafsi, ni shida ya maslahi ya kisiasa. Na wakati wanaona kwamba maslahi yao ya kisiasa yanakubaliana na wapengine, wameona wametambua adui ambaye anakubalika kama ni adui kwa hao wote wawili, basi utaona kwamba maslahi yao ya kisiasa yanaweza kukutana, na yakishakutana wanaweza kukubaliana wakaendeleza shughuli fulani ya kisiasa ambayo inaweza kuwafaidi hao watu wawili. Kilichowatenganisha ni kesi katika mahakama ya ICC inayomkabili William Ruto kuambatana na ghasia za baada ya uchaguzi. Jina lake lilipotajwa, wengi walimlaumu Raila Odinga kwa kumsaliti William Ruto, na ni masaibu ya haya ambayo wadadisi wanahisi ndio yanawaleta pamoja. I haven't yet had an opportunity to talk to the Prime Minister, but I am looking for him. Don't be scared when people seek us out, because they want to join us, not us join them. Uhusiano kati ya Uhuru Ruto na Raila Odinga, nadhani msingi wake mkubwa sana ni kwamba Ruto pengine anataka kuutumia huo uhusiano kuweza kurekebisha makosa yaliyofanyika, ambapo madai ilifanywa kwamba Raila ndiye alimpeleka Ruto Hague. Ni kesi ambayo kando na kuzua uadui baina ya William Ruto na Raila Odinga ilizalisha uswahiba baina yake na Uhuru Kenyatta, hali iliyobuni muungano maarufu wa G7. Walipoubuni muungano huu, dhamira yao kuu ilikuwa kumpa pigo Raila Odinga kwa madai ya kuatia kinywani mwa simba. Lakini kwa kuwa hakuna marafiki au maadui wa kudumu, waeledi wa siasa wanabashiri kuwa kuna uwezekano wa William Ruto kuwatema wana G7 na hasa Uhuru Kenyatta. Hata kama mimi nilikuwa napeleka, ningepeleka watu yangu? Ningepeleka Ruto? Ningepeleka Kosge? Nasikia kwa magazeti kule wanasema ya kwamba ati tunapigana na mtu fulani ama tuko na njama ya mtu fulani. Mimi nataka niwaambie, mashindano ya uchaguzi mwaka huu sio dhiti ya mtu fulani. Ndugu wetu,
ambaye walitoka maana yake walipotoshwa. Walidanganywa. Tukamwambia mkiona kama mwenendo ni ngumu pande ile, mlango ni wazi. Kufikia wakati huu ambapo tunaongea, tayari Ruto ameanza kupata fununu na kujua asili ya watu ambao wanaweza kutoa ushahidi dhidi yake huko Hague. Na kuna uwezekano kwamba hawa mashahidi wengi wao ni wa asili ya mkoa wa Kati, na pengine ni marafiki wa mtu kama Uhuru ambaye amekuwa na uhusiano mkubwa sana na Ruto. Kwa hivyo kama hawa watu wataanza kutoa ushahidi huko Hague dhidi ya Ruto, basi itakuwa ni vigumu sana Ruto kuendeleza uhusiano wake na Uhuru. Na ndio wadadisi wakasema mpinzani mkubwa wa William Ruto na Raila Odinga katika ulingo wa siasa kwa sasa si mwingine bali ni Uhuru Kenyatta, na ndio wanaungana kumpa pigo. Ile kesi katika mahakama ya ICC ndio kizingiti kikuu kwa urafiki au kipenda ushirikiano wa Ruto na Uhuru. Ingawa machoni mwa wengi hutoa picha kama hii kwa Raila Odinga, uhasama wake na Uhuru Kenyatta ni wa kihistoria, na pengine Kenyatta hajasahau ni Raila Odinga ndiye aliyemtoa tonge mdomoni mwaka 2002 alipoongoza uasi ndani ya KANU. Tunataka tuwe na makondoo 100 citizen na 9. Ndiyo sababu sisi kama wanachungwa mpaka tuzungumuze lugha ya kutongoza. Ndiyo mimi naomba Ruto, kwa sababu hii siasa tumeingia, apige hesabu. Apige hesabu. Hatukatai, lakini apige hesabu. Kwa sababu hata Raila Odinga amesema ya kwamba ile deputy party leader hajatoa hiyo. We are interested in a coalition of ideas on how to take this country to the level that all Kenyans desire. And that is why we must talk to our friends, we must talk to our competitors, we must talk to all Kenyans. Watu wengi sana wa Uhuru wameanza kuhama, wa Raila hasa kutoka mkoa wa Kati wameanza kuhama wakielekea TNA. Kwa hivyo inaelekea kwamba hawa viongozi wawili, Raila Odinga na Ruto, wanaonekana kwamba adui wao mkubwa ameanza kuonekana na kubainika kuwa Uhuru. Raila Odinga pia anatumia ule uwezekano wa William Ruto kujiondoa kinyang'anyironi kutokana na kesi ya maadili inayomkabili mahakamani kama mwanya wa kuvutia kura ya mkoa wa Bonde la Ufa kupitia William Ruto. Ati yeye ndio ana ufunguo wa Rift Valley bure. Lazima awe na wasiwasi kwamba huu maarufu kididimia atafanya nini. Nadhani anatafuta kurudisha hiyo kura ya mkoa wa Bonde la Ufa ambayo ilichangia pakubwa yeye kupata kura nyingi katika mwaka wa 2007. Ushawishi wa William Ruto katika mkoa wa Bonde la Ufa ndio umemfanya kuthaminiwa sana na baadhi ya wanasiasa, wengi wakimuona kama biharusi wanaitaka kumposa. Tatizo hapa ni kuwa kando na ilivyoshuhudiwa mwaka 2007, wadadisi wanahisi itakuwa vigumu kwa William Ruto kukusanya kura zote za mkoa wa Bonde la Ufa na kuzitia katika kapu moja. Leo tuna watu wanaotafuta urais, na akifungua mdomo saa 5 ni matusi. Akifungua mdomo saa 8 ni matusi. Akifungua mdomo saa 10 ni kutukanana. Akifungua kesho yake ni madharau. Mtu kama huyo kweli anafaa kuwa rais wa nchi ya Kenya? Rais mstaafu Daniel Arap Moi hajampokea Ruto kwa njia nzuri. Ni kama namuona Ruto ni kijana ambaye hana heshima kwa wazee. Sasa kuna sehemu kubwa sana ya watu wa mkoa wa Rift Valley, hasa katika inji ya Wakalenjin, ambao wanaamini ushawishi wa wazee. Mimi naheshimu wazee wote. Tunaheshimu mzee Moi, tunaheshimu mzee Ntimama. Si namna hiyo? Nadhani Ruto pia anaogopa kwamba endapo KANU itafaulu kuweza kuwashawishi vijana kupitia kwa wazee wa Kalenjin kupikia Raila, umaarufu wa Ruto utapotea. Japo anatumia William Ruto afueni nyingine kwa Raila Odinga, ni historia ambayo imezua uhasama baina wazaliwa wa mkoa wa Bonde la Ufa na wale wa mkoa wa Kati. Wajuzi wanadai hii ndio sababu kuu ya Uhuru Kenyatta kususia kusaka mgombea mwenza kutoka jamii hiyo. Uhuru atakuwa na shida kubwa kupata kura za Rift Valley kupitia kwa Ruto.
kuliko Raila alivyo kupata kura za Rift Valley kupitia kwa Ruto. Kwa nini niseme hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia shida ambazo zimekuwa Rift Valley za mashamba, watu wa Ruto wengi wanaamini kwamba shida hizo za Rift Valley zimesababishwa na watu kutoka katika mkoa wa Kati. Je, uhusiano huu utaathiri vipi wagombezi wengine hasa Uhuru Kenyatta? Huo uhusiano wao kama utatokea utabadilisha jukwaa la kisiasa kwa njia ambayo itashitua watu. Kwa sababu sasa Ruto na Raila wakifanya itakuwa ODM imerudi hali yake. Ndio mkoko umeanza kualika maua, na huku uchaguzi mkuu kikaribia, miungano mipya itabuniwa na mengine kusambaratika. La mno ni kusubiri kuona atakayefanikiwa kukata utepe na kuingia Ikulu. Zubida Kome, KTN.